mchungu na kishikani. Na timu ya mushkisa imeongeza kwa vitendo kilichokuwa kinasema na hali ya watoto wanachofanya mikono. Lakini si mpira huu, mpira huu unatamisha bado hapa tulicha anambia unatoka ujue zaidi anapambania anambia nijue zaidi hapa anambia uso uwezo wangu lakini bado nimeambiwa na uwezo zaidi ya huu kweli mimi sijaiona mashindano kama haya na pia ndo mara yangu ya kwanza kufanya kwenye haya mashindano na ticha aliniamini akaniambia kwenye haya mashindano unaweza kucheza na akaniambia vitu vitatu tu kwako ndo unaweza kujifanya na ukawa bora akaniambia nikuwa na discipline hard work na quality. Mimi ni washukuru sana washabiki wetu waendelee kufuatilia na kama kuna mzazi yoyote ana mtoto ambaye anataka kumpa platform au kumpa nafasi ya kujifunza mpira tutamchukua mtoto wako tutamtrain na kuhakikisha kwamba anafika katika ubora. Kijana huyu ambaye mnamuona leo ambaye amebeba mashabiki anakwenda Denmark. Kijana yule mwingine ambaye anaitwa Hamisi naye anaenda Denmark. Yule ambaye ni Matayo ambaye alicheza pia kipindi cha pili yeye anaenda Olympiakos Ugiriki. Kwa hiyo ni fursa kwa ajili ya watoto na wazazi kuwapa nafasi wa watoto wao kwa ajili ya kuonyesha vipaji na kutengenezwa chini ya Academy ya Moscow.